Wewe, umekuja kufanya nini nyumbani kwa girlfriend wangu? Mimi nimeitwa hapa na mama yake Malaika. Sasa unavyonifokea nashindwa kukuelewa kabisa. Hivi ukijiangalia, unahisi Malaika atakuchagua kweli? Mimi sipo hapa kubishana na wewe. Kama Malaika akinichagua ni sawa, lakini pia asiponichagua nitakubaliana na matokeo. Hebu acha kujipa moyo kijana. Kwa taarifa yako, Malaika hawezi kuchagua mwanaume maskini kama wewe, maana anajua kabisa utaenda kumlisha mawe huko nyumbani kwako. Hata ukiongea mpaka kesho, maneno yako hayatasaidia chochote, kwa sababu mwenye maamuzi ya kuchagua ni Malaika mwenyewe na sio wewe. Sawa, twende nikakushangaze ninavyomchukua mbele yako. Wanangu, nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Naona kila mmoja wenu amekuwa akihitaji kumuoa binti yangu. Sasa nimewaita hapa ili Malaika achague mwenyewe kuwa anataka kuolewa na nani kati yenu. Mama, mimi niko tayari kumuoa binti yako. Kwanza nina pesa nyingi sana. Kwa hiyo nakuahidi kuwa mwanao ataishi vizuri. Sam, na wewe unasemaje? Mimi sina cha kuongea mama, kwa sababu mwenye uamuzi wa kuchagua ni Malaika. Mimi nipo tayari kwa lolote na nitaheshimu uchaguzi atakaoufanya. Sawa, acha nimuite. Malaika. Ape mama. Malaika, nimekuita hapa ili tumalize hili jambo. Maana nimechoka kila siku kuitwa mama mkwe na hawa vijana wawili, wakati nina binti mmoja tu. Kwa hiyo nataka ufanye uchaguzi mwenyewe ili ubaki na mtu mmoja. Sawa mama, lakini kabla sijaanza kuchagua naomba nikuulize kitu, halafu mwishoni nitafanya uchaguzi wangu. Sawa, uliza tu mwanangu. Ingekuwa ni wewe unayechagua kati ya Alex na Sam, ungemchagua nani? Ikiwa Alex ni tajiri na Sam ni maskini. Jamani, ukipata nafasi ya kuwa tajiri na kuwa maskini, alafu ukachagua kuwa maskini, si utaonekana umechanganyikiwa mwanangu? Kwa hiyo unamaanisha ungemchagua Alex? Ndiyo, yani bila shaka hapo ningemchagua Alex. Hayo ni maamuzi yako, ila mimi namchagua Sam. He, mwanangu umechanganyikiwa? Malaika, hivi una akili timamu kweli? Huyu maskini atakusaidia nini kwenye maisha yako? Mimi ndo mwenye maamuzi, kwa hiyo tafadhali naomba maamuzi yangu yaheshimiwe, kwa sababu nimechagua mtu ninayempenda. Malaika, kwa kweli sikujua kuwa wewe ni mjinga kiasi hiki. Malaika mwanangu, haiwezekani. Hata mimi sitokubali uolewe na Sam. Mama, lakini wakati natoa maamuzi yangu hapa umemsikia Alex akiniambia sina akili timamu. Mara mimi ni mjinga, lakini Sam amenyamaza bila kuzungumza chochote. Sasa huyo uliyemchagua ni mwanaume gani? Yaani mtu hana pesa na bado anashindwa hata kukutetea. Mama, hata kama ukisema nini, mimi bado nitamchagua Sam. Hivi Malaika, ni kitu gani ulishawahi kuhitaji kwangu ukakosa? Kwako nilikosa upendo wa dhati Alex. Kwa mfano, kuna siku nilikupigia simu kukuambia ninaumwa, lakini ulichokifanya ni kuniambia pole na kutuma pesa ili niende hospitali. Lakini Sam nilipomwambia tu, alikuja kunifuata nyumbani na yeye ndio aliyenipeleka hospitali. Lakini mimi si ndo niliyekupa pesa ya hospitali? Hiyo pesa yako bila upendo ina maana gani? Hata ukitaka sasa hivi ninaweza kukurudishia hiyo pesa yako. Kwa hiyo Malaika, unachagua upendo badala ya pesa. Hivi huko ndani ya ndoa mtakula huo upendo? Mama, ni vile tu huwezi kuelewa. Ila upendo wa kweli ukiwepo, pesa inapatikana tu. Yaani mama, sijui ulimtoa wapi huyo mtoto mjinga kiasi hiki. Hebu na wewe hata kumuita binti yangu mjinga. Kwa hiyo, wewe unaona ni sawa mwanao aolewe na maskini? Inaonekana unadharau sana wewe kijana. Yaani kwa hii tabia unaonyesha hapa mbele yangu, ni bora mwanangu aolewe na Sam. Na niko tayari kuwasaidia mtaji ili na wao waje kuwa na pesa. Mama, hebu usipaniki. Mimi niko tayari kukupa milioni 50 hata sasa hivi, ili tu nimuoe binti yako. Hizo milioni 50 unazotaka kunipa ziko wapi? Nitajie namba ya akaunti yako ya benki nikuwekee sasa hivi. Namba ya akaunti yangu ni 20, 30, 40, mwisho 50. Tayari nimesha kuwekea, na huo ni ushahidi kuwa binti yako hatoteseka akiolewa na mimi. Yaani hata akipiga chafya na mwamwagia pesa. Asante sana kwa hizi pesa. Ila kwa dharau ulizonionyesha, sitaweza kukupa binti yangu.
na hizi pesa ulizonitumia nitawapa Sam na Malaika wakaanzie maisha.